ndugu yetu, the Prime Minister, CS anayesimamia mawaziri wote, mawaziri walioko hapa, wabunge, wananchi wa Bungoma, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama hapa kwanza kuweza kushukuru rais. Wakulima kwa sasa wako na furaha tele, kwa sababu juzi ulileta mbolea iliyokuwa imefika shilingi 7,000, sasa inanunuliwa na shilingi 2,500. Kitu kile umefanya tena zaidi, kama haswa watu wangu wa Webuye Magharibi walikuwa wanakuja aidha Bungoma ama wanaenda Webuye, sasa umeleta mbolea karibu, wanachukuliwa, wanaichukulia hapo kwangu Matisi, na mimi nasema kwamba umewapunguzia gharama ya transport ili waweze kupata hiyo mbolea kwa haraka sana. Mwisho, sisi watu wa Bungoma tunafurahi kwa sababu katika serikali hii tuko na ma-PS wawili, Professor Kisiangani na Dr. Mukwana. Watatu, the third one is Hari Kimutai. Kama watu wa Bungoma tuko na furaha sana, na tunasema tunapoendelea kuunga hii serikali, tafadhali tutembee pamoja na uweze kuwaongeza wengine zaidi, kwa sababu serikali ni kubwa. Nataka kumalizia nikisema hivi. Watu wetu wanapanda miwa na mambo ya Nzoia imeongelewa. Na najua kwa sasa na ninafurahi kwa sababu saa hii tractor siko Nzoia zinalima, na hivi karibuni najua hicho kiwanda kitafufuliwa. Kwa hivyo nataka nikushukuru kwa sababu ya hiyo, na ujue sisi katika kaunti hii ya Bungoma tunaunga hii serikali mkono 100%. Na ujue kuendelea mbele hatutakuacha, na tutatembea na wewe njia hii mpaka mwisho. Kwa wale wote wamekaribia, nataka kusema tu nikimalizia kwamba niko na two elders kwa recognize tu. Naona mheshimiwa wa Mangoli alikuwa hapa, nasema asante. Na pia naona mzee Wangamati aliyekuwa nominated MP, pia baba Sandy kwa kufika hapa. Mungu awabariki sana. Asante, asante, asante ndugu yangu Dan, mbunge wa Webuye West. Yeye ndio unishinda kwa urefu kabisa huko.